kula ndugu zake. Kufika kula nakutana na mfilisti, anawatukana wa Israel, anatukana familia yake, anatukana watu wa kwake. Kwa anaumia. Alafu Israeli wote wameogopa, wote wanaogopa. Hawa watu ambao ni wapiganaji hodari, wameogopa. Na wanarudi nyuma, wanaogopa. Na jamaa alikuwa anaenda asubuhi jioni, asubuhi jioni ni dozi. Kwa kabla hajafanya vitu chochote anaanza kuuliza, atafanywaje atakayeondolea familia yangu aibu hii? Atafanywaje atakayeondolea aibu hii taifa hili, atakayempiga huyo? Wakampa majibu kadhaa. Sauli mfalme anapata taarifa, anaitwa Daudi. Kuitwa, sentensi ya kwanza baada ya Sauli kumuona Daudi, anaambia huwezi wewe kupigana na Mfilisti huyu. Huwezi wewe kupigana kwa ajili ya familia yako. Huwezi wewe kupigana kwa ajili ya jamaa yako. Huwezi wewe. Cha kwanza anachokisema Sauli mfalme ni hiko. Alafu anatoa sababu. Anakwambia huwezi, kwa nini huwezi? Huyu mtu amefundishwa vita tangu ujana wake. Kwa hiyo vita inapiganwa ya Daudi na Goliati imepiganwa ujanani kabla ya siku hiyo. Ambaye huyu mtu huwezi kupambana naye, why? Tangu akiwa mdogo amefundishwa kupambana kwa ajili ya watu wake. Tangu akiwa mdogo amefundishwa kupambana kwa ajili. Kwa Daudi anakosa zile sifa ambazo mfalme anaziona. Watu ambao wangekuwa na hizo sifa ni wale kaka zake watatu ambao wamekuwa trained kupigana vita tangu akiwa mdogo, ambao muda huo wameshindwa kupigana kwa ajili ya familia yao, wameshindwa kupigana kwa ajili ya taifa lao. Daudi anamwambia mfalme, anambia hivi, ni sawa, unafikiri sijafundishwa vita tangu nikiwa mdogo? Ana 34 asema, mtumishi wako nilipokuwa nikichunga walikuja simba na dubu kwa ajili ya kondoo, na mtumishi wako nikawaua wale simba. Kwa Daudi tangu akiwa kijana anafundishwa kupambana kwa ajili ya vitu vyake. Tangu akiwa mdogo anafundishwa kupambana. Yaani Mungu anamwandaa Daudi kuwa mfalme. Nafikiri moja ya kitu alikuwa anajivunia ni anamwona simba anakwenda kwa ajili ya mbuzi. Afu Daudi anapambana na simba kwa ajili ya mbuzi. Vipi kwa ajili ya watu? Anapambana na dubu kwa ajili ya kondoo. Vipi huyu mtu ambaye anahatarisha maisha yake kwa ajili ya kondoo, anashindwaje kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya familia yake? Kwa unachotaka kukiona kwamba vita ambayo ilipiganwa ya Goliati siku ile ni vita ambayo ilipiganwa wote tangu wakiwa wadogo. Vita ya kesho inayopiganwa leo. Kwa tunawaona, tunamwona Goliati anavyojisifu, anapamba kwamba wanamjua tangu udogo wake. Na Daudi pamoja kwamba hakuna mtu ambaye alimuona, ila Mungu alimfundisha kupigana kwa ajili ya jamii yake tangu akiwa udogo wake. Then andiko la mwisho ambalo tumelisoma, Wafalme wa pili 4 moja mpaka 7, kwa habari ya mtu pale anazungumziwa. Kwamba ulikuwa kuna mtu, na huyu mtu ana sifa zinasemwa pale. Moja ya sifa alikuwa nayo, alikuwa ni mcha Mungu. Wafalme wa pili 4. Alikuwa ni mcha Mungu. Huyu mtu alikuwa kwenye shule ambao Elisha anafundisha. Lakini huyu mtu anakufa. Anapokufa familia yake inapata tabu. Mke wake anakwenda kwa Elisha, anaambia unajua kwamba mtumishi wa mume wangu alikuwa mtumishi wa Mungu. Alikuwa ni mcha Mungu. Alikuwa ni mtakatifu. Lakini amekufa. Na alivyokufa, huyu mtu pamoja na utakatifu wake amekwenda mbinguni, ni kweli ni utakatifu wake, ni sifa njema, ila ameacha madeni kwenye familia yake. Ameacha burden. Why ameacha hivyo? Kwa sababu vita alotakiwa kupigana leo kwa ajili ya kesho hakuipigana. Kwa mwanamke anavolalamika, anaambia wadeni wamekuja kuwachukua watoto wangu wa kiume wawili. Inawezekana alikuwa na watoto wengine zaidi ya hao. Na nabii Elisha anamwambia nikufanyie nini? Nifanye nini kwamba hicho kitu, hiyo vita mume wako alitakuwa apigane tangu akiwa hai? Nikufanyie nini yani? Obviously mtu ambaye anadaiwa afu anakuja kwako anakuelezea kudaiwa, lazima anataka alipiwe deni yani.
Huyu mwanamke anakosa jibu. Anavyoulizwa mara ya kwanza, nikufanyie nini? Anakosa jibu. Elisha anaongea tena kwenye koma, anasema niambie. Mwanamke amekaa kimya. Alafu anamlaisishia swali, anamwambia una nini nyumbani? Mwanamke anajibu anasema sina kitu. Alafu anakumbuka anasema isipokuwa chupa moja ya mafuta. Then Elisha anaongea kitu ambacho mume wake alipaswa kukifanya. Anamwambia rudi nyumbani. Kajifungie wewe na watoto. Kwa sababu yule mdai wake alijua yule mama hawezi kulipa. Ila kuna watu alijua wanaweza wakalipa ambao ni watoto wake. Nguvu kazi. Hakutaka kuwachukua akawalea wapeleke shule. Nope. Alikuwa anawachukua wakapige mzigo, wakapige kazi. Sasa Elisha anamwambia mama, "Mama, hao watoto wanataka kuchukua ndio wanatakiwa walipe hiyo deni. Kajifungie wewe." Kwa lugha nyepesi, vita katika familia zetu ambayo inatakiwa ipiganwe leo kwa ajili ya kesho ni kufundisha watoto wetu kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kufundisha vijana wetu kufanya kazi. Ni kufundisha. Daudi tangu utoto wake anafundishwa kupambana kwa ajili. Tumemsoma kwenye hiyo Methali 22, mlee mtoto katika njia ipasayo. Moja katika njia ipasayo ni hiyo, mfundishe kufanya kazi. Kwa huyu mama anajifungia, Biblia inasema yeye na watoto wake. Kwa angejua hii siri tangu mwanzo wala asingeenda kuherisha. Amekaa na hao watoto mpaka wataka kuchukuliwa kuwa watumwa. Watoto hawajui kufanya kazi. Kwa kuna namna ya kupigana, tutapigana kwenye kwa ajili ya familia zetu kwa maombi. It is true. Lakini vita ya maarifa inapiganwa kwa maarifa. Vita ya maombi itapiganwa kwa maombi. Kati ya vita ambayo tunaigosa ni hiyo, kwamba tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe jamii yetu kufanya kazi. Huyu jamaa alikuwa ni mtumishi wa Mungu na yupo kwenye chuo cha mtu mkubwa kabisa aitwa Elisha. Elisha hakuwa na muda wa kuwafundisha kufanya kazi familia, alikuwa na muda wa kuwafundisha kufanya kazi ya Mungu. Kwa ni wajibu kama familia, ni wajibu kama wazazi, ni wajibu kama watu ambao tuna belong kuwafundisha. Kati ya kitu ambacho mimi nadili na teenagers hapa, kati ya kitu ambacho kila miaka inavyozidi kwenda, kizazi kinachokuja ni wavivu wa kufanya kazi. Na huo uvivu hautokei tu. Kwa kuna mara sasa hivi ipo hivi, wazazi wanawatupia lawama watoto, watoto wanawatupia lawama hivyo. Kila kizazi ni matokeo ya kutengenezwa. Kila kizazi. Kwa ukiona leo kuna mabinti wengi hawajui kupika, wala hawana makosa. Kuna mama mmoja mwenye huyo binti hajamfundisha katika njia mpasayo, ambayo hata iacha hata atapokuwa mzee. Ukiona kuna ndoa fulani, kuna kijana fulani hawawezi, wamekaa kimayai mayai, tunawalaumu sana. Lakini Biblia inasema mlee. Pambana, pigana naye hata atapokuwa mzee. Kwa ukiona kuna kitu hivyo, vingi sana ni kwa sababu tumekuwa kama kwenye familia ya huyo mtumishi ambaye amefariki na amelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni wito wangu, tunapopambana kwa ajili ya familia zetu, tunapopigana vita vinavyopiganwa leo kwa ajili ya kesho, fundisha kufanya kazi. Train them. Teach them. Fanye kazi. Ni familia nyingi tu za Kikristo ambazo ni kazi kufanya biashara za kifamilia tofauti na wengine. Kwa nini? Kwa sababu hatuwa train tangu wakiwa wadogo. Hatuwafundishi tangu wakiwa wadogo. Kwa wakati namsoma Sauli anavyomwambia Daudi, namuelewa. Angekuja Eliabu, angekuja wale kaka zake wengine watatu waende hivyo, angewakubalia kupambana na Goliath. Ila Daudi hajawahi kumuona akifundishwa kupigana. Kwa anatoa sababu yenye mashiko. Lakini Mungu alimfundisha Daudi polini. Na kuna wakati unaweza kusema sina kitu cha kuwafundisha watoto wangu. Sijaenda shule, sio mfanya biashara. Yule Elisha anamuuliza mwanamke, "Una nini?" Mungu hahangaiki, hauna nini. Una nini? Hicho ulicho nacho. You can teach your children. He
hicho unachokijua, hicho unachokiweza, unaweza kuwafundisha. Kwa Elisha anamwambia hicho hiyo hiyo chupa, nenda wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasimama hapo. Natamani tunapomuomba Mungu, tumuombe Mungu tukiwa na huo mtazamo, kwamba kuna vita tunapigana kwa ajili ya familia zetu. Leo ni kwa ajili ya wao kushinda kesho. Kwa ukiikosea leo, inabidi yeye akaitafute kwa ajili ya watoto wake. Ukiikosea leo, tukiikosea leo, watoto wetu nao watapata tabu. Kwa hivyo wajukuu nao watapata tabu. Paka atakayeshtuka kuanza kuwatengeneza tangu huko. Tuwafundishe kufanya kazi. Tutawaombea sawa. Tutalia kwa ajili yao sawa. Tutatoa sadaka kwa ajili yao sawa. Lakini bado, kama Daudi Mungu alimfundisha kule, sisi nasi tunapaswa kuwafundisha watoto wetu kufanya kazi. Tusione kwa yani kuna wakati tunafikiri unamuonea huruma kwa kutokumpa kazi, lakini kumbe ndio mbona unapomtengeneza kesho. Tuko kwenye ulimwengu wa home assignment. Yani kila mtoto akienda shule na kirudi ana homework. Ila kazi hatujui. Let us train them kufanya kazi. Kwa tunavyoenda kuomba leo tarehe 7 hii kwenye hii wiki ya maombi, moja kitumwambie Mungu tufundishe namna ya kuwafundisha watoto wetu kufanya kazi. Train, neno la Kiingereza lilotumika kwenye mlee mtoto ni neno train. Fundisha na tunza. Wewe kama mfano, lakini fundisha kwa kuelekeza. Fanya hivi, tunafanya hivi. Mpe kazi, mpe fanye. The same ndivyo Yesu alichokifanya kwa wanafunzi wake. Aliwapiga theory afu akawatuma. Kabla hajawatuma alikuwa anahakikisha wanafanya, anaona. Afu baadaye anawatuma wafanye, walete report. Alikuwa anawafundisha. Anaondoka ana uhakika tu, mmebakizwa jambo moja tu, msiondoke Yerusalemu, mtapokea nguvu. Na kuonesha walikuwa wameiva baada ya kupokea nguvu, mafundisho ya wanafunzi wa Yesu wote yanafanana. Wote yanafanana. Wakipigwa wakifanya nini? Wataanza. Tena walikuwa wanaanzia kwa Ibrahimu. Wengine wanazia kwa Musa, wanatiririka mpaka Yesu, wote wanafanana. Why? Kwa sababu aliwafundisha. Sehemu ambapo atakuwa kulipa kodi hakuwaombea, alimwambia Petro kavue samaki. Sehemu ya kuomba aliomba. Kwa natamani kwamba tunapomuomba Mungu, ambe Mungu atusaidie kufanya kazi. Twende mbele za Mungu tuombe. Bwana Yesu, tunasema asante, tunakushukuru kwa ajili tena ya siku nyingine ya leo ambayo Mungu tupo kwenye mwezi wa familia. Wewe ambaye ni mwanzilishi wa familia, ulivyomtengeneza Adamu ukamfundisha kazi, ukamweka bustanini ailime. Haukumfundisha tu akatembee bustanini, haukumuumba tu ale na kunywa, lakini ukamuumba ukamwambia ailime na kuitengeneza na kuitunza. Ukamfundisha kazi, kwamba kazi ni utu, kwamba kazi ni ubinadamu, kwamba kazi sio laana, kwamba kazi sio chovu. Bwana Yesu, asante tena kwa nafasi nyingine ambayo umetupa kwa ajili ya kujifunza mambo kwa ajili ya familia zetu, kwamba tunazipigania familia zetu, kwamba tunaomba kwa ajili ya familia zetu. Sambamba na hilo Baba, tufundishe namna nzuri ya kuwafundisha kazi watoto wetu, wa kuwafundisha kazi watu wa nyumbani mwetu, wa kufanya kazi watu wanaotuhusu katika familia yetu. Wewe ambaye unabariki kazi za mikono yetu, kumbe kuna vita leo vya maisha watoto wetu wanashindwa, wanafeli. Kuna vita leo vya maisha watoto wetu wanaanguka kwa sababu hatukuwafundisha, kwa sababu hatukuvipigana hivyo vita tukingali wadogo, hatukupambana na hivyo vita tukingali chini. Ee Roho Mtakatifu, tusaidie kupambana navyo, tusaidie kupambana navyo, tusaidie kuvipigana hivyo. Kama wewe Mungu ambaye ni mfano wa kuigwa, ulipomuumba Adamu na Eva ukawapa kazi, ukawapa walime, ukawapa itunze, tumekuwa na ulimwengu ambao watu hawapendi kazi. Tumekuwa na familia ambazo watu wanapenda maisha mazuri lakini hatupendi kufanya kazi. Ee Mfalme, tumegundua siri kwamba tutavipigana vita hivyo, kwa wale wenye watoto wadogo, kwa wale wenye ndugu katika familia zetu.
zetu. Roho Mtakatifu tusaidie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Maarifa haya yakafanyike mwili, maarifa haya yakawe harisi kwetu, yakawe harisi katika maisha yetu. Ee mfungo uweza, kama vile ambavyo Daudi ulimfundisha wewe kupigana vita, ulimfundisha yeye kupigana kwa ajili ya jamii yao, ulimfundisha yeye kupigana kwa ajili ya Israeli, vivyo hivyo Mungu na sisi tufundishe kupambana kwa kupitia kazi, kupambana kwa yale tunayoyafanya, kupambana kwa yale tunayoyatenda, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wewe Mungu unafanya kazi, umesema hata sinzia wala hata lala usingizi yeye aliye mlinzi wa Israeli. Kama wewe ulali usinzii kwa ajili yetu, unatupigania usiku na mchana, vivyo hivyo Mungu tunatamani tusaidie kama mtu mmoja mmoja, tusaidie kama mshirika mmoja mmoja, tusaidie kama kanisa la mahali, tusaidie mfalme kama familia moja moja, kusiwepo na mvivu katikati yetu, kusiwepo na mvivu miongoni mwetu wote Mungu, tukapigane kwa ajili ya familia zetu kwa nguvu ulizoweka, kwa vipawa ulivyoweka ndani yetu, kwa karama ulizoweka ndani yetu, tukafanye kazi, tukaitende kazi, tukaishi kwenye yale majukumu kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mtakatifu, tunaenda kupambana sasa, tunaenda kupambana sasa. Wewe unasema vile ni vyema kijana aichukue nila yake akingali kijana, akingali kijana, ni heri mtu aichukue nila yake akingali kijana. Baba, tutafanya kazi na tutawafundisha wa jamii yetu, tutawafundisha wa nyumbani mwetu, tutafundisha wanaotuhusu kufanya kazi, kupambana kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuomba ulinzi wa familia zetu, lakini ulinzi mwingine unapatikana kwa kufanya kazi, unapatikana kwa kutenda kazi, unapatikana kwa kazi za mikono yetu. Roho Mtakatifu, asante, maana unaenda kusema na sisi, maana unaenda kutufundisha Mtakatifu, maana unaenda kufanya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ee mfalme, ee Mungu wangu, ee Mungu wangu, hatutamani kuwa kama yule nabii, kama yule mwana wa manabii ambaye amekufa akaiacha familia yake na madeni, akaacha mke wake anahangaika, akaacha watoto wake wapo katika hali mbaya. Bwana Yesu, tusaidie tusiwe miongoni mwao, tusiwe miongoni mwao tukaziacha familia zetu zinateseka, tukaziacha afu tukiomba, kumbe tulipaswa kuzifundisha kufanya kazi, kumbe tulipaswa kuzifundisha namna ya kutenda, kumbe tulipaswa kufundisha namna inavyokwenda, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mwema ambao unafundisha, unafundisha mikono yetu kazi, unafundisha mikono yetu kupambana, unafundisha mikono yetu kutumika. Wewe Baba, familia zetu zitatumika, familia zetu zitafanya kazi, familia zetu zitaenda, haachwi mtu, haachwi mtu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu Baba, hatuachi mtu, haachwi mtu, kama vile ambavyo Ibrahimu aliwafundisha watoto wake kufanya kazi, Isaka akawafundisha kufanya kazi, Yakobo akawafundisha kufanya kazi, ambao wakachunga kundi kubwa, wakachunga kundi kubwa. Ndivyo vivyo hivyo na sisi miongoni mwetu tutapambana kwa ajili ya familia zetu kwa kufanya kazi, tutapigania familia zetu kwa kutenda kazi, kwa kuchapa kazi. Mungu wa mbinguni, wewe ni mtenda kazi, wewe ni mfano bora katika kazi, wewe ni mfano bora, na umesema mtakuwa kama Baba yenu aliye mbinguni. Hivyo hivyo tunatamani kuwa kama wewe, na sisi watoto wetu wawe kama sisi, kama vile timu Paulo anavyowaambia, mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Vivyo hivyo familia zetu nazo zikafanye kazi kama vile sisi tunavyofanya kazi, tukawazifundishe vyema, tukazitendee vyema. Tusaidie Mungu Baba, tusaidie Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tembea na sisi mfalme, tuwezeshe Mungu wa uweza, tuwezeshe Mungu Baba, tukafanye kwa furaha, tukafanye kwa kujituma, tukafanye kwa bidii. Wewe ambao umesema umemuona mtu mwenye bidii katika kazi yake, huyo atakaa na wakuu, hatakaa na watu wasio cheo, atakaa na wakuu. Tupe bidii katika kufanya kazi, tupe bidii katika kufundisha watoto wetu kufanya kazi, tupe bidii katika kufanya, Mungu wa mbinguni, jamii yetu ifanye kazi, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kinyume na kila roho ya uvivu, kila roho ya uvivu ambayo inaenda kinyume na wewe kutokufanya kazi, tunaikataa, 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 tunaikataa.
kataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, namna yoyote ya ulegevu, namna yoyote ya ulegevu, maana Paulo anasema hatulegei, tutafanya kazi, hatulegei, tutatenda kazi, hatulegei, maana kazi hii ni njema, maana kazi ni jambo jema, maana kazi ni jambo la utu, maana kazi ni jambo la ubinadamu, kazi si matokeo ya laana, kazi ni matokeo ya uumbaji, kazi ni matokeo ya uumbaji, na katika hivyo baraka zinaambatana na sisi. Baba asante, Baba asante, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Mungu wa uweza, tusaidie jemedari, kwa jina la Yesu Kristo, kila mzazi, mwenye familia nyumbani, mwenye watoto nyumbani, wadogo kwa wakubwa, mpe neema, mpe uwezo, wanama ya kuwafundisha, watoto wa kufanya kazi, wanama ya kuwapigania, wanama ya kufanya kazi, kwa jina la Yesu Kristo, hata wale ambao bado hatujapata familia, lakini tuna belong kwenye familia hizo, Baba tufundishe kutenda, tufundishe kupambana, tufundishe kupigana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, asiwepo wa kuachwa, asiwepo wa kubaki nyuma, asiwepo wa kubaki nyuma, Mungu wa uweza, wewe ni mwaminifu sana, umeleta maneno haya ili kutukumbusha, umeleta maneno haya ili kusema na sisi, Mungu wa uweza, tutapigania familia zetu vita vya kesho leo, vile vinavyopambaniwa leo, tutapambana navyo, tutapambana navyo. Baba umesema itendeni kazi kungali mchana, usiku waje asipoweza mtu kufanya kazi. Huu ni mchana ambao tunao, tukingali tuna nguvu, tukingali tuna nguvu. Tusaidie Mungu wa mbinguni kutrain, kufundisha jamii yetu, kufundisha wa nyumbani mwetu, kufundisha wanaotuhusu kwa habari ya kupambana kupitia kazi za mikono, kupambana kupitia kazi ambazo na vipawa na karama ambazo umeweka ndani yetu. Ee Mungu wa uweza, wewe umeahidi kuwa pamoja nasi, umeahidi kuwa pamoja nasi. Baba tusaidie, Baba tusaidie. Asante Yesu, asante Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila familia Mungu wa uweza ambayo inakutaja wewe, inalicha jina lako, utawafundisha kulea katika njia pasayo, ambao moja wapo ni kuwafundisha kufanya kazi, ni kufundisha kutenda kazi, ili Mungu wa uweza vita ya kesho iwe wameshinda leo, vita ya kesho iwe imeshindwa leo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu asante, maana naenda kufundisha mikono yangu kufanya kazi, yale majukumu ambayo umenipa, yale namna ambavyo umeweka ndani yangu, vitahama kwa watoto wangu, vitahama kwa watoto wetu, vitahama kwa jamii yetu, vitahama kwa wanaotuhusu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba asante, Baba asante, maana wewe ni Mungu ufanyaye kazi, wewe ni Mungu usiyechoka, wewe ni Mungu usiyelala, usiku na mchana unahangaika na sisi, na unawaambia tufundishe, kwamba mambo haya uliyoyasikia kwangu ukawaambie na wengine. Paulo anamfundisha mwanae Timotheo kuishinda vita ya kesho leo kwa kufanya kazi, kwa kuambia wengine. Vivyo hivyo na sisi Mungu, tusaidie, tusaidie kama kanisa, tusaidie kwenye mwezi huu wa familia, ukaendelee kutukumbusha, ukaendelee kutuchonga, ukaendelee kutufundisha namna nzuri ya kuenenda katika familia zetu, namna nzuri ya kutenda katika familia zetu, namna nzuri ya kuishi katika familia zetu katika mwezi huu. Ee Mungu wa mbinguni, ututie nguvu, weka ile hamasa, weka ile shauku ya kuifurahia, kama Adamu anawafundisha watoto wake, huyu akalime, huyu Mungu akafuge, vivyo hivyo na sisi Mungu wa mbinguni, roho ile ile ambayo iko ndani yako ya kufundisha wengine kufanya kazi, kwamba utapambana, yale ya kuomba tutaomba, na yale ya kutenda tutatenda, yale ya kuomba tutatamka, yale ya kutenda tutafanya. Baba tusaidie kama kanisa. Ee Mungu wa mbinguni, mwezi huu ukae ni mwezi wa baraka kwetu, ukae ni mwezi wa baraka kwetu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa programu zote zitakazofanyika, kila moja kwa namna yake, ikaguse familia zetu, ikaguse watoto wetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mfalme, tutakapomaliza Julai, hakika familia zetu zikawa zimepona, familia zetu zikawa na uhai, familia zetu zikawa na furaha, familia zetu Mungu zikawa na athari chanya
kwa jamii, kwa koo, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba, asante Mungu wa uweza. Wewe peke yako Mungu unastahili heshima, adhama. Tunaamini unaenda kuzungumza na sisi kwa kirefu zaidi kwa habari ya familia zetu katika mwezi mzima huu. Baba, angalia watumishi wako ambao wamekuja nyumbani mwako asubuhi ya leo. Inawezekana kuna ambao kwenye familia zao kuna ambao wanaumwa, kwenye familia zao kuna wanaoteseka. Kwa jina la Yesu tunalituma neno lako kwenda kwenye familia hizo. Wanapotoka hapa wanaenda kupigana kwa ajili ya familia zao, wanaenda ofisini, wanaenda makazini kwa ajili ya familia zao. Ee Roho Mtakatifu, wasaidie mmoja baada ya mwingine, wale wanaoenda shuleni, wale wanaoenda katika ajira, wale wanaenda katika biashara zao. Ee Baba, wapatane pamoja nao, uwape kibali chema, uwape kibali chema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa mbinguni, maana asubuhi hii inaenda kuwa njema, kwamba siku nzuri imeanzia hapa. Wameanza kuzungumza na wewe kwa habari ya familia zao. Vivyo Mungu kawaonekanie huko wanakokwenda, ukawaonekanie huko wanakokwenda kwa jina la Yesu Kristo. Yale wanayoyatenda siku ya leo ikawe ni siku ya baraka, siku ya leo ikawe ni siku nzuri kwao, maana wameanzia mahali hapa. Asante Mungu wa uweza, kwa kuwa wewe peke yako utakwenda pamoja nasi. Tumesema Mungu wa mbinguni maneno yetu kwako, tumekuomba na wewe umesema yoyote muombayo aminini ya kwamba mnayapokea nao yamekuwa yenu. Tunaamini yale ambayo tumeyaomba Mungu wa mbinguni yamekuwa yetu. Na kwa sababu hiyo, kama kuna kila ambaye anaumwa kwenye udhaifu aina yoyote, kwa jina la Yesu Kristo tunatuma uponyaji humo, tunatuma uponyaji kwake. Baba asante, Falme asante, tunakushukuru jemedari. Nasema asante Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu, asante Mungu Baba. Tunakupa sifa, tunakupa heshima, tunakushukuru Mungu wa mbinguni, tunakushangilia wewe. Asante Mungu uweza kwa ajili ya siku nyingine nzuri ya leo. Peke yako azama, heshima zote vina wewe, nguvu Mungu wa mbinguni asante. Wewe unastahili kuinuliwa Baba, na kushukuru kwa siku nzuri ya leo ambayo imeanza vyema nyumbani mwako. Tunaamini tunatoka tukiwa na afya tele, tunatoka tukiwa na imani, tunatoka tukiwa na nguvu, tunaenda kupambana tukijua kwa nini tunafanya hivyo. Tunaenda kufanya kazi kwa ajili ya familia zetu, naenda kufanya kazi kwa ajili ya jamii zetu. Na kwa sababu hiyo Bwana Yesu tunakushangilia, tunasema asante Mungu uweza, katika jina la Yesu Kristo, amen. Unaweza kaandaa sadaka yako unapokuja kumtolea Mungu. Na wewe ambao unatufuatilia, kuna namba zinapita hapo, unaweza kumtolea Mungu matoleo yako kupitia hivyo. Naamini utakuwa na siku nzuri katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Bwana usiyelala, yeah, usiyelala, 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 usiyelala. Sema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyelala, usiyelala, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana usiyelala. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyelala, usiyelala, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana usiyelala, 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 wewe usiyelala. Usiyelala, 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 usiyelala. Amina. Twende tukafunge ibada yetu. Tuombe kwa pamoja. Baba, tunakushukuru tena asubuhi njema ambayo Mfalme umetupa kibali kwa ajili ya kuingia nyumbani mwako Mfalme na kutafuta uso wako, ewe Mungu. Sante kwa ya maneno ambayo Mungu umetufundisha asubuhi hii. Tunakuinua Bwana mbele zako Baba. Sante kwa habari ya vita ya kesho Bwana. Baba, ukazidi kutusaidia, ukazidi kuonekana juu ya maisha yetu Bwana. Baba, katika jina la Yesu, katika kipindi cha mwezi wa familia,
Baba endelea kuonekana juu ya maisha yetu Bwana. Endelea Bwana kusema nasi mfalme. Tunakuinua wewe Bwana mbele zako Mungu wa mbingu na nchi. Angalia Baba katika watoto wetu. Angalia Bwana familia zetu mfalme. Baba ukaziponye. Baba ukazidi kuendelea Bwana kusema nasi. Katika jina la Yesu Kristo Mungu wa mbingu na nchi. Tunapoondoka mahali hapa Bwana, tembea nasi Bwana. Onekana katika njia zetu Bwana. Onekana katika familia Baba. Katika jina la Yesu Kristo Mungu wa mbingu na nchi. Asante kwa ulinzi wako Bwana. Asante Bwana kwa kila mmoja mmoja. Baba katika jina la Yesu. Tazama na sadaka hii ambayo watoto wako wamenyosha mikono yao. Baba na kutolea wewe. Baba na kukubariki mfalme. Ukaonekane katika maisha yao. Ukabariki vyanzo vyao vya kazi Bwana. Katika jina la Yesu Kristo mfalme. Tunakushangilia Bwana. Tunapo utukufu Mungu wa mbingu na nchi. Baba katika jina la Yesu. Pokea heshima mfalme. Pokea shukrani Bwana. Katika jina la Yesu. Sante Mungu wa mbingu na nchi. Amen. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Namshukuru pia mchungaji kwa nafasi hii ambayo amenipa ya kusimama mahali hapa. Sante pia mwalimu makwaya kwa ajili ya maneno ya Mungu ambayo ameleta asubuhi hii. Mungu akubariki sana. Amina. Bwana asifiwe. Tumefika mwisho ibada yetu. Kumbuka kwamba mwezi huu ni mwezi wa familia, na katika mwezi huu wote mzima wakati wa ibada ya Morning Glory tunakuja siku mbili tu, siku ya Jumanne na siku ya Jumatano. Lakini zinazobakia zingine tunakuwa online. Jumatatu, Alhamisi na Ijumaa tunakuwa online asubuhi. Bwana asifiwe sana. Lakini Jumaa jioni tunakutana sehemu hii. Bwana asifiwe. Amina. Tumefika mwisho wa ibada. Kwa niaba ya mchungaji kiongozi tunakushukuru sana kwa ajili ya kuja kuabudu asubuhi hii. Mungu akubariki. Tuende na amani ya Bwana. Asanteni sana.